Public Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, video na masomo kwa njia ya mitandao. Hii programu ya mafunzo kwa njia ya mitandaoni imetayarishwa kama moja ya njia ya utoaji elimu kwa wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Hii sample business plan ya biashara ya nguo ni muendelezo wa video iliyopita iliyoeleza jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara ya nguo. Sample ya business plan ya biashara ya nguo ni dokumenti yenye kurasa zaidi ya 35. Kutokana na ukubwa wa dokumenti, haitawezekana kuonesha dokumenti yote kwenye mada hii. Kwenye video hii, tunaonesha muhtasari wa business plan ya Mangi Enterprise inayo tarajia kuanzisha biashara ya nguo siku za karibuni. Sasa, hebu tuangalie muhtasari wa business plan ya Mangi Enterprise. Mangi Enterprise inatarajia kuanzisha biashara ya nguo hivi karibuni. Mmiliki wa Mangi Enterprise, Bwana Ernest Mangi, anafahamu changamoto wanazokutana nazo wateja wanataka kununua nguo eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Mangi Enterprise imejipanga kuwapa wateja wake bidhaa za nguo zenye ubora wa juu zaidi kuliko bidhaa za nguo za maduka ya washindani. Makisio ya uwekezaji wa mradi huu wa biashara ya nguo ni shilingi milioni 100. Mangi Enterprise itatoa shilingi milioni 40 na shilingi milioni 60 zilizobaki zitapatikana kupitia mkopo wa benki. Mangi Enterprise itakuwa inanunua nguo za brandi maarufu kutoka nje na ndani ya nchi. Mikakati ya biashara. Mangi Enterprise imepanga kutumia mambo muhimu matatu ili kupata mafanikio. Namba moja, kudhibiti gharama za manunuzi ya bidhaa za nguo. Kwa kuweka mfumo wa kudhibiti manunuzi, itasaidia kupunguza gharama za manunuzi ya bidhaa za nguo. Namba mbili, kudhibiti gharama za uendeshaji ya biashara ya nguo. Hii itafanikiwa kwa kutengeneza bajeti nzuri ya biashara na kuitekeleza kikamilifu. Na namba tatu, kuhakikisha Mangi Enterprise inawapa wateja wake bidhaa za nguo ambazo zinazokidhi matakwa yao kwa 100%. Wateja wa bidhaa za nguo. Mangi Enterprise imeligawanya soko la biashara ya nguo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la nguo za wanaume na kundi la pili ni za wateja wanawake. Uongozi wa Mangi Enterprise. Mangi Enterprise imeunda kundi zuri la uongozi kusimamia uendeshaji wa biashara ya nguo. Meneja mkuu wa Mangi Enterprise ana uzoefu wa miaka mingi wa kusimamia biashara za nguo. Meneja mkuu atasimamia mambo yote muhimu ya uongozi wa kampuni. Naye mhasibu ana uzoefu wa miaka mingi na atasimamia mambo yote ya kifedha na kuhakikisha mtiririko wa fedha za biashara unakuwa vizuri na biashara inapata faida. Meneja masoko naye pia ana uzoefu wa miaka mingi na atasimamia matangazo na promotion za bidhaa za nguo za Mangi Enterprise. Makisio ya mapato na faida. Matarajio ya Mangi Enterprise ni kuuza bidhaa za nguo zenye thamani ya shilingi milioni 240 mwaka wa kwanza wa biashara. Mwaka wa pili mauzo yanatarajiwa kupanda hadi milioni 360. Biashara inatarajiwa kuanza kupata faida mwaka wa pili wa biashara. Faida inatarajiwa kuongezeka kwa kiasi cha 10% kwa kila mwaka kwa muda wa miaka 5 ijayo ya kufanya biashara. Dira au muono wa Mangi Enterprise. Muono wa Mangi Enterprise ni kuwa moja kati ya makampuni yanayoongoza
kwa uzaji wa bidhaa za nguo jijini Dar es Salaam. Dhamira ya Mangi Enterprise. Mangi Enterprise itahakikisha inauza bidhaa nzuri na bora za nguo na kukidhi matakwa ya wateja wake. Malengo ya Mangi Enterprise. Malengo ya biashara kwa miaka mitano ya kwanza kufanya biashara yatakuwa kama ifuatavyo. Moja, kuwapa wateja bidhaa bora za nguo na kwa bei nafuu. Mbili, kufanikiwa kupata faida kuanzia mwaka wa pili wa kufanya biashara. Tatu, kudhibiti matumizi ya uendeshaji wa biashara kulingana na bajeti. Nne, kuongezeka kwa mazao kwa mauzo ya bidhaa za nguo kwa 20% kila mwaka. Na tano, kupata faida ya biashara ya 10% kila mwaka. Mambo muhimu ya kutekeleza. Ili kufanikiwa katika biashara ya nguo, Mangi Enterprise itaanza biashara kwa tahadhari ili biashara ipanuke polepole. Upanuzi wa biashara utafanyika iwapo hali ya biashara itaruhusu. Jambo la muhimu ni kutangaza jina la kampuni ya Mangi Enterprise na bidhaa zake za nguo ili wateja wafahamu na kuvutiwa. Gharama za mwanzo za kuanzisha biashara ya nguo. Gharama za mwanzo za kuanzisha biashara ya nguo itakuwa shilingi milioni 20. Baadhi ya gharama ni kama ifuatavyo. Gharama za kusajili biashara na leseni ya biashara, gharama za usafiri, gharama za uchapaji wa nyaraka mbalimbali, gharama za kuajiri wafanyakazi, gharama za uniform za wafanyakazi, gharama za kukodi jengo la kufanyia biashara, mishahara ya mwanzo ya wafanyakazi na kadhalika. Tumefika mwisho wa mada hii ya jinsi ya kutengeneza sample business plan ya biashara ya nguo. Mada hizi zinatolewa na programu ya jifunze hesabu za biashara kupitia video zinazotolewa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni. Subscribe huduma zetu ili usikose video zetu za jifunze hesabu za biashara. Asante na karibu tena.